baadhi ya halmashauri hushindwa kuwawezesha watu hawa, badala yake hukosa mambo ya msingi yanayohusu jamii hii kwa kisingizio cha kutokuwa na bajeti, huku wakijua jambo hili sio dharura. Mheshimiwa Mbunge, tumekuwa na changamoto juu ya kupata mikopo iliyowekwa kwa 2% kwa kundi letu. Mheshimiwa Mbunge, katika siasa kundi hili lina haki ya kuchagua au kuchaguliwa kwa nafasi yoyote ile, lakini kutokana na ushindani wa kisiasa nchini kuwa ni mgumu kwa makundi yetu, tunashauri serikali iweke mfumo wa kila halmashauri kuwa na viti vya kundi hili ili tuwe na ushiriki wa moja kwa moja kwenye vikao vya maamuzi. Tumepanga kutembelea shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum zilizopo katika mkoa wetu kabla ya shule hizi kuanza mihula yake masomo Januari 2026. Shule hizi ni Ilembula, Itlahumba pamoja na Njombe, shule ya Viziwi. Lengo letu ni kutambua hawa wenzetu na kuona tunawashika mkono kwa namna ya vifaa vya shule. Hivyo Mheshimiwa Mbunge, bajeti yetu katika kufanikisha hili jambo ni kiasi cha shilingi 100,000. Hatujawahi kupata mwaliko tangu nchi hii ipate uhuru. Kama walemavu tumekuwa tukinyanyapaliwa, lakini wewe umefungua kurasa mpya, mwana wa Mungu. Tunasema asante sana kwa hilo. Tunasema asante sana kwa mwenendo huu. Tunaamini mwaka 2026 baadhi yetu wataalikwa bungeni kwa mara ya kwanza tangu kuundwa kwa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mambo ya kutengwa na jamii, mambo ya mikopo, fursa hizi zinazotolewa za kwenda kwenye makongamano ya kitaifa, mikopo ya halmashauri, mitaji, ofisi. Kwa hiyo nimeangalia zile changamoto zao, nikakuta kimsingi ni changamoto za binadamu mwingine yeyote ambazo zinaweza kutatuliwa na sisi kama viongozi. Kwa hiyo kwa haraka nilichogundua pale wanachohitaji kikubwa kwa haraka ni ofisi. Kwa sababu taasisi yao ni kubwa ila hawana ofisi. Kwa hiyo ndio maana swala la ofisi nimeshalitolea maelekezo, kesho itafutwe ofisi wawe na ofisi yao. Lakini wanatamani kutembeleana. Wao wamesema wanatamani kufanya ziara. Wameniambia bajeti ya ziara yao ni shilingi 500,000 tu. Mimi ni nani? Nikagawane nao hivi viposho vyangu hivi. Nimewapa hiyo 500,000 ili watembeleane, wafarijiane. Lakini jambo lingine wamesema wanataka mitaji. Licha ya kwamba mimi nitaenda kuwapambania mikopo ya halmashauri na hayo masharti yapunguzwe. Kwa sababu masharti yaliyowekwa kwenye wakopaji wa kawaida ndiyo ambayo yamewekwa na kwao, kwamba lazima uandike proposal yako, andiko lako lipitishwe na mwanasheria. Process yale yote ambayo yanachukua karibia miezi 3 na wao wameambiwa, na wao wanafanya hivyo hivyo na utaratibu na wao wamewekewa huo, wakati huyu mtu mwingine ni kiziwi, mwingine haoni, hajui hata kuandika. Sasa unapomwambia andike proposal, lazima tafute mtu amlipe ndo amwandikie. Wengine hawawezi kutembea kabisa. Hizo document nitakiwa ukishaziandaa uzipeleke halmashauri. Kutoka tu hatua moja kwenda kwenye hiyo halmashauri ni changamoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimekuta kibinadamu vinasaidika. Lakini watu kama hawa mimi siamini katika wao kupewa mikopo waanze kurejesha. Mimi naamini watu kama hawa wanahitaji kuwezeshwa. Yaani mimi kama mbunge, ahadi yangu kwa ambao nimewaambia hapa, licha ya kwamba nitapambania mazingira rahisi kwenye upataji wa mikopo ya halmashauri, lakini nimeahidi kutafuta wadau kwa ajili ya kuwasaidia mitaji, kwa sababu pia hata hivyo mahitaji yao sio makubwa. Hawawezi kuambia wanataka, mtu mmoja hata akakwambia anataka mtaji labda wa milioni 5, sio kweli. Ni watu ambao mitaji yao, si unaona hapo, wengine wanatengeneza unga, wengine wanashona vindilo, kila mtu anakashughuli kake, ambapo kimsingi ukitafuta hata wadau 10 tu wana uwezo wa kuwawezesha hawa, nao wakajiona ni sehemu ya raia wa kawaida.